Babe. Yeah? Ha, leo umefurahia. Sana. Hata mimi nimefurahi kuwa na wewe the whole day. Hata kama tunashindana huko nyumba. Yeah. Leo nimeamua tu nikupeleke nje. Eh, hiyo na mimi nimefurahisha. Imekufurahisha kabisa? Sana. Mimi nakuwa mwanaume. Na ndio maana nakupenda babe. That's why nakwambia kuspend pesa kwangu si shida. Yeah. Unajua na spend even bado sijapata job na nikipata job. Eh, yeah. Naomba tu upate. Hebu nipige hug ya kuspend pesa. Babe, tulia kidogo kuna simu na. Ah, si girlfriend ni job. Hello? Yeah, unaongea na Kena? Oh, official name zangu? Mimi naitwa Edfond Masingo. Eh, hey, kuna job nilikuwa nimeapply hapo. Botia ya mia. Ni mimi. Usiseme hivyo. Imeingiana. Ah, my God. Nimekaa for long bila job. Babe. Nimepata job. Oh my goodness, babe. Furaha, furaha. Ile jo nilikuwa nakwambia nimeapply. Imeingiana. Hey, ni Mungu. Kai, God nakwambia God. Eh. Usichezee Mungu. Wacha nikutarishie nguo, nikutengeneze kachai kunywe kiendanga. Babe, teketeke. Sitaki niangushe. Okay, fanya hivi be. Wewe nenda job. Nataka kuachia beshet yangu sana. Oh. Beshet yangu ni wangu tu hivi. Eh. Nitakuachia, yenda kwa na take care of you. Ukiwa na shida yote, unaweza muomba simu. Yeah. Anipigie. Oh, alafu pesa matumizi utanitumia? Yote nitakuwa namtumia, alafu yenda atakuwa nakupatia. Oh, sawa. So unaona simu sahi? Yeah. Waje nimpigie simu. Nimwambie kama ako area. Yes, bro. Okay, sasa ndio natoka. Ndio natoka sasa hivi nilikuwa nataka kuachia demu wangu, yani bibi yangu, si demu wangu, bibi yangu. Wote wako na muangalia. Juu hizo unajua hii area inanga security. Yes, bro. Okay. Okay, mimi nilikuwa nataka tu unichungie tu mama peke yake. Hakuna kazi nyingine nitakuachia. Niyo tu ndio kwa unaniangalia. Ni vinaenda job ya karibu miezi tano hivi, kukaa peke yake itakuwa ngumu sana. Wewe utakuwa unamwangalia tu, alafu unaenda. Wewe bado umpatie security ya kutosha kabisa. Yeah. Ah, haina shida. Nitakuwa naangalia. Pesa nini matumizi nitakuwa nakutumia, alafu unampatia. Sasa ana simu. Ah, sawa bro. Ah. Baby. Kena chapo. Wewe umeamua kunikumbuka? Sema kase. Eh. Hey. Oh, waifu wako. Kwani unaenda wapi ndio uniachie bibi? Oh, job. Oh, okay, sawa. So, siku ngapi? Miezi tano. Hey, si mingi. Na understand ni kazi. So do ya kutumia tumie utajumisi pia mimi sina form. Sawa utampanga. Wewe leta mtu tu. Leta wife nitakuchungia. Si unajua mimi tumetoka mbali. Sawa Kena. Safi. Yes, baby, we say, man, we turn in your church away. Oi, niko hapa. What do you miss, Kena? Niko hapa nyuma. Oh. Hai, sasa. Poa. We ndio waifu wa Kena. Sasa mambo. Poa. Oh, we ndio waifu wa Kena. Unajua na kujuanga, wewe. Mi sikujui. So, alinipigia simu, akaniambia. Nikuje, nikuchukue. Tutakuwa tunakaa na wewe. Nikulinde tu kama bibi yake baka time atatoka kazi hivi. Oh, ni uliongea na yeye? Mimi nilikuwa naongea naye kwa simu. Oh. Akipiga simu ulikuwa hapa? Tulikuwa hapo na yeye. Mm-hmm. Na akaniambia wewe ni rafiki yake mzuri sana na anakuamini sana. Tumekaa naye sana. Oh. Sasa?
Mimi nitakuangalia. Eh. Yeah. Nitakaa na wewe hizo siku baka time yenye atakama. Oh, ni sawa. Siko sawa? Eh. Yeah. Sawa. Nadhani tumenishakuona. Sulta nitakukujia. Eh, yeah, alafu nikuulize unaitwa nani? Oh, mimi. Yeah. Mimi naitangwa B Power. Oh. Eh, ushaisikia jina, ushaikwambia mtu kama mimi? Nimesikia akizungumza kuhusu. Eh. Yeah. Okay, sawa. Sawa. Tutaongea? Sawa. Sawa, kwaheri. Kwaheri. Wewe mama atoli sijakwambia kutoka bwana huyu mama huyu mfupi huyo ni tangu Afriki kutoka aende kuna kijana mwingine mfupi anakuja hiyo kwa hiyo nyumba yake na vile kijana na mwanana wasichana uongo eh ndio msichana nipe hizo mtu wangu ukimwona leo na brown skin kesho ni dark mnana mkonde atagonjeka ajui kaswende ni nini na ukimu ama mimba haki ya Mungu na namwombea mimba the king of the devil nyamazeni tu One, action. Wait, buna mazin, talk of the devil. Ndo huyo anakuja. Na mazin. Hey, my bestie. Bestie. Na siku mingi. Kwa niko tu. Tebu tulia kutupeza kwako. Kupenizo. Kwa natukua tunaongelea huu mama wapa kando. Lakini tuachane na hizo. Huu mtu anakuja kwako ni nani squeeze. Ni nani beza? Ah, uyo. Uyo ni rafiki yangu tu. Kwa shua. Kila siku. Kwa siku na marafiki. Ni rafiki tu, imagine. Alafu, hebu niambieni. Lakini mineza kuambia, bwana kwa lenda hapi anyway. Hey, bwanangu alipata kazi. Mwacha? Hey, alipata kazi mahali pazuri. Wapi? Anasafiri. Za siku ngapi, anarudi lini? Hey, atakaa miezi tano hivi. Hey, unavumilia. Tako na bibi. Iko poa. Unavumilia, tiko poa. Unavumilia. Mwani? Wee, mini mi, weta mi bwanangu siyezi kaa na yeye peke yake. Si usonge na yeye. Songa kaa injini. Ebu ima, mwe bwanangu, nampenda sana. Uko Nairobi lakini wafikiria kaa mtu mjinga, ni nini shida? Hata kwenye yako, wasichana wewe. Hey. Hee, apana. Ama likudanganya, ameenda kazi, akaenda nyumbani kwa bibi wa kwanza. Hey. Tumia akili. Fikiria, usifikirie, ukijipata peke yako mkutano, jiite mkutano, sawa? Nitajiita walai. Anyway, tuambie sasa. Mi niko tu, nimeboeka nikaona ni watafuti hata tuongeonge. Hei, niweta mi nikuwa naletea bwanangu hizi vyatu wacha ni wache. Sitapatana za kesho. Sawa, basi. Sawa, nini? Sawa. Lakini huyo kijana. Sasa acha nikuambie. Ehe. Hey, huyo kijana kuna vya ananifurahisha na usiambie kina mama. Siwezi. Eh, usiambie nsiri yetu. Lakini na bwanako akiweza kupata. Si ni chini ya maji tu haizi jua. Na alikwambia ndiye anakaa mama? Sijui lakini tunaongeanga ataniambia. Lakini wapo sifa alako sawa. Ako sawa. Wewe unaona aje akiwa hapo? Amejama. Huyo sijui sijajua bado mfuko wake lakini ananipea do. Oh, kama mejani sawa. Oh. Kaa tu na yeye. Sawa. Lakini ucheze uzuri uchunge usiropoke. Siwezi. Unajua akiwa akijua ni wewe tu. Yeah. Usiambia ndio mbogi. Si unajua kwa sababu mama mwangi. Siwezi waambia. Azai kunyamazia. Sawa. Hello. Mambo? Eh, poa. Eh, pia mimi niko poa. Eh. Oh, nilikuwa nasema nimekumisa aje si ukam hivi. Oh, sawa. Dakika 10, sawa. Sawa. Eh, niko tu hapa nje. Sawa. Tu. Eh, ni sawa. Wewe tuongee wewe. Siko sawa? Sawa bazenga. Eh, mambo freaky. Poa. Eh, siku mingi. Niambie. Umenipigia simu. Eh, nilikuwa nimekumiss aje. Eh, ni sawa najua umenimiss lakini hii hatuwezi ongelelea hapa nje. Si unajua hii mambo yetu hii. Yeah. Bado iko chini ya maji bado. Yeah. Eh, si twende kwa nyumba hata. Eh, yeah, twende. Karibu. Sawa. Angalia.